Hujambo mpenzi mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, amane Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Naitwa mchungaji Daniel Kalu na nafurahi kukukaribisha siku hizi katika kile kipindi ukipendacho cha Himizo la Siku. Tutakuwa tukija kwa juma zima kila siku asubuhi ili kwamba tuweze kukuhimiza na kukumbusha katika sala na maombi. Juma lote hili tutakuwa tukiongelelea kuhusu siri bora ya mafanikio. Sijafahamu pengine wiki yako imekuwa namna gani ama siku yako imekuwa vipi, lakini jambo moja ambalo nalijua na nina imani ya kwamba huyu Yesu ambaye tutamzungumzia siku ya leo, huyu Bwana ambaye tunamwabudu, huyu Mungu ambaye tutakuwa tukimwomba siku ya leo, anaweza akaleta fanaka katika maisha yako. Anaweza akakubariki na kukuongoza. Ana uwezo wa kusuluhisha matatizo yote ambayo yale uko nayo. Andamana pamoja nami ili kwamba tukaweze kujifundisha kuhusu hii siri bora ya mafanikio. Hebu tuombe. Asante Baba wetu ushe juu mbinguni, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi, maana unastahili sifa, utukufu na nguvu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki, na naweza kumkabidhi mtazamaji siku hii ya leo ili kwamba ukaweze kumuongoza, kumbariki na kumtakasa. Hasara wako mtakatifu akatujaza ili kwamba tukaweze kubarikiwa, ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Katika juma hili tutakuwa kila siku tunazungumzia mada tofauti tofauti, na hasa siku hii ya leo tutakuwa tunazungumzia siri ya kwanza ya mafanikio, na ambayo nimeipatia jina ya kunyenyekea katika sala na maombi. Kunyenyekea katika sala na maombi. Na kuna fungu ambalo nalithamini sana na nalipenda sana, na ningependa nikaweze kulisoma siku hii ya leo katika kitabu cha barua ya pili ya Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili, 7 mstari wake ni wa 14. Biblia inasema hivi: Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sikiliza jinsi ambavyo Mungu mpenzi wetu ama Mungu Bwana wetu anatuambia asubuhi ya leo. Hivi kwamba ikiwa tutanyenyekesha, hivi kwamba ikiwa tutaenda katika sala, Bwana ana uwezo wa kutusamehe, na si kutusamehe tu, angalia ahadi hiyo ya kwamba anaweza akatusamehe dhambi zetu na kuiponya nchi yetu. Biblia inapozungumzia kuhusu kwamba itatuponya nchi yetu, haimaanishi kwamba ni nchi peke yake itaponywa. Uende ikawa nchi ambayo inazungumzwa hapa ni mahala ambapo nafanya kazi. Uende ikawa nchi inayozungumziwa hapa ni maisha yako kila siku. Ningependa tukaweze kuangalia mifano kadha wa kadha ambayo katika Biblia neno la Bwana linatuambia jinsi ambavyo watu walivyoenda kwa Bwana na Bwana akawasamehe. Mfano mmoja tu nikiutaja. Mwanamke yule aliyekutwa katika uzinifu katika Yohana sura 8. Biblia inatuambia kwamba mwanamke yule alipelekwa pale akiwa amekutwa katika tendo la uzinifu. Wale waliompeleka walikuwa na amu ama walikuwa na mpango wa mhukumu. Lakini Yesu anamwangalia, anamtizama, anamhurumia. Anamuuliza, wako wapi wale waliokuwa na kuhukumu? Hata pia mimi sikuhukumu. Basi nenda, dhambi zako zimesamehewa. Aha. Ahadi kubwa sana hiyo katika neno la Mungu ya kwamba Bwana ana uwezo wa kutusamehe. Ikiwa alisamehe huyu mwanamke mzinifu, anaweza akakusamehe wewe pia. Uende kawa umejiangalia maisha yako. Uende kawa umejitizama na kujihisi ya kwamba labda nimetenda dhambi sana. Labda nimeenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kiasi ya kwamba Bwana pengine hawezi akanisikia. La hasha. Mpendwa mtazamaji, usikue na akili hiyo, usikue na dhamiri hiyo, usikue na nia hiyo. Hivi leo ningependa kukuhimiza ya kwamba ukaweze kukumbuka na kuleta mawazo yako hivi kwamba Bwana anaweza akalisikia ombi lako. Mfano mwingine. Mfalme Daudi. Daudi tunaangalia katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 51. Kitabu hiki ni ombi la Daudi baada ametenda dhambi. Kwa muktasari tu nikukumbushe. Daudi alichukua bibi ya mwingine, Uria. Alipomtamani akazini naye. Halafu kisha haikutosha, akaenda kiwango cha kuua bwana yule bibi ambaye amezini naye. Wakati mwingi tukiangalia kisa kile huwa kinatushtua sana. Unaweza kuwa umeona umetenda dhambi kiasi ya kwamba labda Mungu hawezi kukusikia. Lakini angalia, pengine hata hujafikia mahali kwa kuzini.
Pengine hata hujafikia mahali kwa kuua bibia mwingine. Lakini angalia jinsi ambavyo Daudi anajinyenyekesha. Kumbuka kwamba siri bora ya mafanikio ambayo tunaizungumzia siku ya leo ni kujinyenyekesha katika sala. Sikia Daudi katika Zaburi 51. Ombi lake ile ambalo analiomba nasema: Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Daudi anazungumza maneno haya katika kitabu cha Zaburi 51, kuanzia mstari wake ni wa kwanza, tumesoma mstari wa kwanza hadi mstari wa nne. Mpenzi mtazamaji, Daudi anaendelea na kusema mstari wa kumi ya kwamba, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Na wacha ni kuambia kwamba Daudi baada kuomba ombi hili, Bwana wetu wa neema, Bwana wetu wa upendo, Yesu wetu wa rehema, alimsamehe na kusikia ombi hili. Na hata pia baada ya kumsamehe, tunaona kwamba Daudi aliponywa. Kumbuka fungu tuliloanza nalo la Mambo ya Nyakati wa pili 7:14. Ikiwa watu wangu, mimi na wewe tu watu wake Bwana, ikiwa tutajinyenyekesha kwa Mungu na kuomba msamaha na kuacha njia mbaya zote, basi huyu Mungu wa upendo, basi huyu Mungu wa neema atasikia na kujibu sawa sawa na mapenzi yake. Tizama Daudi akasikia, na jinsi ambavyo Biblia imetuambia kwamba ataponya hadi nchi yenu. Daudi aliponywa dhambi zake. Daudi aliponywa maisha yake. Daudi aliendelea licha kwamba alikuwa ni falme, kila akipigana vita alikuwa anashinda. Kwa ajili alijinyenyekesha kwa maombi. Aliendelea na kuwa na mali, aliendelea na kunawiri na kushamiri. Hivyo naashiria kwamba wewe unayenitazama siku ya leo, wewe unayenisikiliza siku ya leo, wakati tu utaamua kurudi kwa Bwana, kuacha njia zako mbaya, kujinyenyekesha katika sala na kuomba, Mungu atasikiliza ombi lako na atakujibu sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa neema. Kwa sababu alimponya Daudi, kwa sababu alimsaidia Daudi, kwa sababu alimsaidia Daudi. Nami niko hapa siku ya leo kukumbusha kwamba siri bora ya mafanikio ya kwanza ni kujinyenyekesha kwake Bwana na kuomba katika sala. Nitaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na sala, lakini kabla hiyo, hupenda sana kushuhudia mambo ambayo Bwana amenitendea. Hupenda sana kuzungumzia mambo ambayo nimeona mkono wa Bwana mimi mwenyewe. Wacha nikupatie kisa kimoja kwa dakika kidogo. Kama mchungaji nikitaka kuenda shule, nilikuwa niko na maombi mawili. Ombi la kwanza nilikuwa nauliza Bwana, hivi napaswa kuingia katika chuo gani? Niingie chuo cha hapa mjini Kenya, ama niende Rwanda, ama niende Uganda? Nikawa na tetesi, nikawa najiuliza, na nikasema kwamba nafaa kunyenyekea kwa Bwana kwenda kuomba. Na licha ya kwamba nilikuwa ninaomba hivyo, nilikuwa nafahamu kwamba nimepungikiwa na fedha. Na nikamwambia Bwana, unafahamu ya kwamba shida ya kwanza ni kwamba sielewi niende chuo gani. Nahitaji hekima kipekee. Na shida pili ambayo ndio kubwa mno, hata fedha zenyewe ni kama hazipo. Nitatumia njia gani? Nitafanya vipi? Nikanyenyekea kwa kuomba. Nakumbuka kwamba niliomba, nilisema kwamba wacha nisiambie mtu, nichukue fursa mimi mwenyewe niombe. Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, niliomba, nikamlilia Bwana. Na niko na ushuhuda kwa sababu baada ya kuomba, alafu nikazungumzia mtu mmoja tu baada hapo nikamuelezea, akanambia wacha pia mimi nitaomba na usihofu, Bwana atajibu. Na Mungu alijibu kwa njia ambayo paka sikuamini. Nililetewa cheki ambayo ilikuwa tayari ishaandikwa kiasi kikubwa cha pesa, na halafu imeandikwa jina la shule ambalo mimi nilikuwa na wasiwasi nitaenda chuo gani. Kumbe Bwana tayari akanichagulia chuo na pia bado akanipatia pesa. Wow. Mpenzi mtazamaji, huyu Mungu ambaye ninamzungumzia siku ya leo, huyu Yesu ambaye nakuhubiria hapa siku ya leo, ana uwezo. Ikiwa alinitendea mimi, ana uwezo kukutendea wewe. Niposa niko hapa kukumbusha kwamba siri bora ya mafanikio ni kurudi kwa Bwana, kujinyenyekesha katika maombi, kuacha njia zako mbaya na kutubu, na kuomba kwamba Bwana akupatie mwelekeo. Naamini ya kwamba kama alinisaidia mimi, ana uwezo wa kukusaidia wewe kwa jina la Yesu.
huyu Yesu ni Yesu wa upendo sana. Huyu Yesu ni mkubwa sana. Kama amefanya mengi, atakufanyia wewe pia. Nikupatie ushuhuda mwingine kabla tuendelee. Mara yangu ya kwanza kupambana ama kukabiliana na watu ambao wamepagawa ama wako na nguvu za wanaongoza na nguvu za mapepo. Nikaja nikaitwa nikaambiwa mchungaji twende tuombee msichana fulani. Na alikuwa msichana mdogo tu, pengine sijui, wacha nimfananishe na yule wengine wa Kenyatta maana najua wengi wanamfahamu. Msichana mdogo mfupi, mwembamba, ambaye hana mwili mkubwa, alikuwa mdogo tu. Na nilipoenda nikaita marafiki tukaandamana na wao, lakini nilikuwa naogopa. Nashangaa nitaanza namna gani? Nashangaa nitaomba vipi? Nashangaa nitafanya vipi? Nakumbuka nilimlilia Bwana nikamwambia Bwana, mimi sijawahi kumbana na swala kama hili. Mimi sijawahi omba na mtu kama huyu. Mimi sijawahi kujipata katika hali kama hii. Lakini kwa sababu ulinipatia ahadi, nikasoma ahadi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea kwa maombi na kuniomba, mimi nitasikia kutoka mbinguni, nitaponya nchi zao, nitawasamehe dhambi zao. Nikamwambia Bwana, ahadi hii ikatendeke siku ya leo. Maana nakuomba ukaweze kunisaidia ili kwamba nikaweze kutumika katika kazi hiyo. Niliogopa sana. Lakini wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, Mungu ana uwezo. Mungu anajibu maombi. Maana baada ya kuomba na nikaenda na marafiki zangu, mwanzo la kushangaza, wacha nikuambie, msichana huyu alikuwa na mwili mdogo sana kama jinsi ambavyo nimemuelezea. Sisi tukiwa wanaume kama sita, na nikiangalia kwa muktasari ama nikiangalia hivi, mimi ndio ni kama nilikuwa na mwili mdogo katika wale wanaume ambao tulikuwa nao. Wengine walikuwa wamejiweza, wamejibeba, wamekula vizuri. Lakini msichana huyo kuna wakati akaja akawa anatushinda. Tunataka kumweka chini lakini anatulemea. Ako na nguvu, anaweza kusukuma wanaume sita hadi anawaangusha. Tukasema hapa kweli leo ipo kazi. Lakini jambo ambalo lilinifurahisha ni kwamba huyo Mungu ambaye tunamwamini, nilipochukua Biblia nikamwekelea katika mikono hiyo, mikono yake ilisha nguvu na akaanguka chini, akayeyuka kama jinsi ambavyo mafuta anaweza kayeyuka akiona moto. Akayeyuka jinsi ambavyo karatasi ya nailoni inaweza yeyuka ikiona moto. Akaanguka chini. Na tukaomba usiku huo, tukaomba sana kwa bidii, na Mungu aliye juu mbinguni akasikia maombi yetu. Huyu Yesu niliyekuletea siku hii ya leo ana uwezo. Ikiwa ameweza kufanyia watu wengi mengi sana, mbona sikufanyia wewe mpendwa? Mbona sikujibu wewe? Ana uwezo wa kukusaidia wewe. Wacha tuangalie ahadi nyingine katika kitabu cha Petero wa kwanza. Ni kitabu ambacho pia huwa nakipenda sana. Barua ya Petero ya kwanza 5 mstari wake ni wa 7 na ni wa 6, Biblia inatuambia, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Huko mkimtwika yeye fadhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Eti nini? Kwa maana yeye Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hivi tukienda kwa Bwana tunapaswa kunyenyekea chini ya mkono wake Mungu ulio hodari. Hivi tukienda kwake tutakaponyenyekea, atatukweza. Akuna uwezo wa kutukweza. Yeye aliyeumba kila kitu, yeye aliye mpaji wa vyote, nchi na vyote vijazavyo ni vyake. Anafahamu matatizo yako, anafahamu changamoto yako. Lakini nini analohitaji? Wewe na mimi tumuendee kwake. Tutakaponyenyekea, atatukweza kwa wakati wake. Sijui kama ungependa kunyenyekea katika maombi na Bwana, kwa Bwana. Sijui kama ungependa kujitolea kwa Bwana katika kunyenyekea. Na ningependa kukumbusha jambo moja. Jua nimetembea wakati mwingi. Napenda kufundisha vijana sana. Na wakati mwingi ninapoongea na vijana, huwa kuna mambo mengi ambayo najifunza, ama kuna mambo mengi ambayo wanapata kuelewa ama wanapata kunielezea, pengine naweza kuwa sikuwa nayakumbuka. Wakati mwingine nikaongea na kijana na nikamwambia kwamba alikuwa anahitaji maombi fulani. Na nilipokuwa nikimuelezea, nikakumbuka kitabu cha sura ya kwanza Yohana 5:14 ambayo inasema kwamba, na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba kila kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye naye atusikia. Na ikiwa tunafahamu ya kwamba atusikia, basi tuko na imani ya kwamba yale yote ambayo tunayaomba atayasikia na kuyajibu. Kijana huyo akafarijika sana. Lakini mwingine akanambia, mchungaji,
umeongea vizuri ya kwamba tukaweze kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi kuna ombi ambalo nililiomba na Mungu hakunijibu, lakini hii siku ya leo nimeelewa. Nikamuuliza, ni gani hilo? Akaniambia kwamba yeye kama kijana ama yeye kama mwanafunzi akienda kwa mtihani huwa hapangi kudanganya ama huwa hapangi kuibia mtihani. Ananiambia mimi husoma, sipangi kuibia mtihani mchungaji. Lakini jambo moja ambalo nilikuwa nalo ni kwamba nilikuwa naandika ama nanakili kijikaratasi kidogo mahali. Niandike tu mambo fulani ambayo nimeyasahau, mambo fulani ambayo pengine nashuku huenda yakaulizwa na mimi labda sijahifadhi vizuri kwa ubongo. Mambo hayo ni ya nakili alafu niweke kwa mfuko. Sipangi kuibia, lakini huenda kukatokea dharura ambayo ikanilazimu mimi nichomoe kikaratasi kile, nichungulie kisha alafu ninakili mambo yale. Lakini siku moja nilipofanya hivyo, nikaenda alafu nikawa na ombi la kwanza. Ombi la kwanza ni kwamba yule msimamizi wa mtihani aweze kutoka kidogo tu, akitoka tu hivi kidogo na mimi naweze kuchukua fursa hiyo ya kuchungulia na kuyaandika mambo yale ambayo nilikuwa siyaelewi. Ombi la pili ni kwamba anapotoka nami ninapoachukua na kuweka katika katika daftari ama katika kitabu changu cha mtihani ama karatasi langu, nihakikishe ya kwamba sishikwi. Nikashtuka sana, nikashangaa. Hivi itakuwaje binadamu ako na ako na uwezo ama ako na fikra za kwamba aombe aweze Mungu aweze kumsaidia kuibia mtihani? Basi akajaribu, msimamizi akatoka kidogo na yeye akachomoa kikaratasi. Alipotomoa kijikaratasi kuchomoa, alipoanza kuandika, yule msimamizi akarudi kwa haraka na alishikwa. Na hapo ndipo akasema kwamba kumbe nilikumbuka ya kwamba niliomba nisishikwe, lakini haikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunaweza kuwa tunasema kwamba unyenyekee uombe, lakini unaweza sema kwamba acha ninyenyekee niombe ili nikichukua hii pesa ya ufisadi nisipatikane. Wacha ninyenyekee niombe ili nikienda kwa yule msichana wa watu nisipatikane. Wacha ninyenyekee kuomba ili nikifanya hili ama lile nisipatikane. La hasha. Bwana anatuambia kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, Bwana anaweza katujibu. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake, atusikia. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu siri ya mafanikio, siri bora ya mafanikio, na tumesema kwamba siri bora ya mafanikio ni kunyenyekea katika ombi. Na siri bora ya mafanikio ni kunyenyekea katika ombi sawasawa na mapenzi yake. Sio ombi lolote tu lolote, kuomba sawasawa na mapenzi yake. Nimesema kwamba mimi hupenda kupeana ushuhuda, maana Bwana amenitendea mengi ama nimeona mengi kutokana na yale ambayo niliyoyaomba, Bwana ameyajibu. Ningependa pia kukupatia ushuhuda mwingine. Kuna dada ambaye tulikuwa tunaomba na yeye apate kazi. Na nikaomba na yeye na akapata kazi. Lakini alipopata ile kazi, akarudi kuniambia, mchungaji, ile kazi ambayo nimepata pale mahali ni kama nadharauliwa, watu wa nyumbani wanashangaa nilienda mahali gani. Maana alienda katika shirika lisilo la kiserikali na lilikuwa linaanza ni dogo. Kwani wafanye kazi kidogo pale, alafu wakaondoka wakamwacha yeye pale. Akahisi upweke, akahisi kama ambaye yuko mahali ambapo hapaswi kuwa. Lakini tukaomba naye na nikamwambia, jipatie moyo dada. Omba na vumilia na jinyenyekesha katika ombi, na Mungu huyu ambaye tumezungumza kwamba tunapojinyenyekesha katika sala atatukweza. Mungu huyu huyu anao uwezo wa kukukweza, anao uwezo wa kukuinua, anao uwezo wa kukusaidia ufike mahali ambapo unaweza taka kufika. Na nashukuru Mungu maana alisikia, na tukaomba na akasema yenyewe, wacha nijipatie moyo. Akajipatia moyo. Baada ya muda fulani kukatokea wadhamini. Na wadhamini wale walipokuja wakaona ile kazi ambayo walikuwa wanafanya, na wakasema kweli kazi hii tunapaswa kuisimamia ili kwamba ikaweze kufanya vizuri. Wakaitana na wakakuwa wadhamini kadha wa kadha, wakasaidia shirika lile likaisimama, likanawiri na likashamiri. Baada ya muda dada yule akapata chombo cha usafiri. Baada ya muda dada yule akaanza kwenda mikutano kadha wa kadha, akaenda kufundisha watu na kuhimiza wamama. Baada ya muda akaanza kusafiri hadi nje ya nchi. Na kurudi kuniambia, kweli mchungaji uliniambia ukweli. Mimi sikuwa nimeamini, sikuwa nimeona hayo. Mpendwa, wacha nikukumbushe ya kwamba siri bora ya mafanikio ni kunyenyekea katika ombi. Na tumesema kwamba kunyenyekea katika ombi ni kunyenyekea katika ombi tukiwa watiifu, na pia tukiwa tunaomba sawasawa na mapenzi yake.
Wacha nikukumbushe pia wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikongamana katika kile chumba cha Yerusalemu pale juu wakiomba. Katika kuomba kwa waliomba, kulisoma neno la Bwana, kuimba nyimbo za sifa. Unajua mtazamaji, kuna watu ambao huenda kawa kuna changamoto na pengine wakaomba ama hata kabla ombe wanatizamia sana ama wanazingatia sana changamoto zao hadi wanasahau Mungu aliye mkubwa kushinda hizo changamoto zao. Wanafunzi wale walikuwa na uoga na hofu, wakihisi kwamba wameachwa upweke, lakini wakabaki pale juu Yerusalemu, waliomba, wakafunga, wakasoma neno la Bwana na kuimba nyimbo za sifa. Na baada ya muda siku kumi, Roho wa Bwana akawajia. Baada ya muda siku kumi, maombi yao yakajibiwa. Baada ule muda, Mungu akatetemesha pale Yerusalemu. Wende kawa Bwana anakungoja uweze kujipatia muda unyenyekee katika maombi. Ukaweze kunyenyekea katika sala, ukaweze kunyenyekea kwa utiifu, ukaweze kunyenyekea kwa kumshukuru yeye, ndiposa akaweze kusuluhisha shida zako. Wende kawa hilo ndilo jambo ambalo Bwana analisubiria. Wende kawa Bwana anangoja tu uweze kunyenyekea. Ni kwa nini hujanyenyekea? Ombi langu ni kwamba ukaweze kunyenyekea katika ombi, ili kwamba Bwana akaweze kukubariki na kukukweza. Na kabla kuhitimisha himizo hili la leo, ningependa kuomba na watu kadhaa. Leo natanguliza watu ambao wamekata tamaa, ama watu ambao karibuni wanakata tamaa. Wende kama umekata tamaa katika maisha yako Kristo, unaona kwamba dhambi imekulemea, unaona jambo unalolifanya, ama unaona kwamba makosa uliyoyafanya Bwana hawezi kukusamehe. Wende kama umekata tamaa katika mahali pa kazi. Wende kama umekata tamaa, umetafuta kazi, umechoka. Wende kama umekata tamaa, mambo ambayo umeyatenda, unaona kwamba Bwana hawezi kusamehe. Wende kama umekata tamaa katika familia, umeombea neema, umeombea amani, umeombea upendo na umekaribia kukata tamaa. Leo ningependa kuomba na wewe mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukumbusha kwamba tulikuwa tunazungumzia siri bora mafanikio, na tumesema kwamba wakati ambapo tutajinyenyekesha katika sala, huyu Yesu tunayemwamini atatujibu, atatusamehe dhambi zetu na atatuponya. Ataponya pia nchi yetu. Wende kawa ile nchi ambayo unayombea ni kazi yako. Wende kawa mkubwa wako ama mkurugenzi wako amekusumbua hata umekosa amani. Wende kawa kazi imekuwa nyingi. Wende kawa umekosa karo ya shule. Wende kawa masomo amekulemea hadi umekata tamaa. Katika njia yoyote ile ambayo unakata tamaa, leo ningependa kuomba na wewe. Wende kawa umetafuta mtoto siku nyingi. Wende kawa umetafuta bwana. Wende kawa umetafuta bibi. Wende kawa kuna jambo moja ama lingine ambalo linakufanya ukose tamaa ama ukate tamaa ama uko karibu kukata tamaa. Wewe mtazamaji, wewe hasa ndio unaenda kuomba na wewe siku ya leo. Ikiwa unanisikiliza, ikiwa umefuatilia kipindi hiki cha himizo la siku asubuhi ya leo, ningependa ukaweze kuchukua fursa ili kwamba niweze kuomba na wewe. Na naamini ya kwamba Bwana atakujibu, Bwana atakujazi, Bwana atakuneemesha sawa sawa na mapenzi yake. Ningependa tukaweze kuchukua fursa hii ili kwamba tukaweze kuomba na kuitisha ahadi za Bwana. Na tuombe. Baba wetu uishie juu mbinguni, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe ni mwingi wa neema na rehema. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye yuko na sisi siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amejitolea kusikiliza kipindi hiki asubuhi ya leo. Tunaomba kwa njia kipekee ukaweze kutusamehe dhambi zetu. Tunaitisha ahadi ambayo katika kitabu hiki ambacho tumekisoma ya kwamba ikiwa sisi tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha katika sala na tutakuomba, wewe uliye juu mbinguni utasikia na kutujibu. Asubuhi ya leo Bwana, ukaweze kutujibu. Asubuhi ya leo Bwana, ukaweze kutuponya. Tazama, naombea mtazamaji ambaye yuko hapa siku ya leo. Wende kawa amekata tamaa, wende kawa amekaribia kukata tamaa, wende kawa amepoteza matumaini. Wende kawa amejaribu njia nyingi za tiba lakini hajapona, amekaribia kukata matumaini. Wende kawa amejaribu njia nyingi za kutafuta kazi, amekosa matumaini. Wende kawa Bwana ametafuta uso wako, amekosa matumaini. Wende kawa katika familia ametafuta amani, upendo na umoja, amekosa. Wende kawa ametafuta mambo chungu nzima, anaelekea kukata tamaa. Bwana, tunaomba kwamba ukaweze kumpatia tamaa, ukaweze kumpatia tumaini, ukaweze kumpatia nguvu. Asubuhi ya leo tunaomba tukaweze kuanza siku pamoja nawe, ukaweze kutuongoza, kutubariki. Asante maana tunaomba kwamba tukikuamini wewe, tuna imani tutakapokuamini utatujaza yote yale ambayo tunayaomba. Asante kwa kutuahidi ya kwamba
kila jambo utakaloliomba sawasawa na mapenzi yako, wewe Bwana utatujibu. Na huu ndio ujasiri tulionao. Ikiwa kuna jambo ambalo hatujaliitisha lakini unafahamu mtazamaji siku ya leo analihitaji, Bwana ukaweze kumjaza. Na hasa zaidi tupatie nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya kushinda dhambi. Asante kwa kuwa umesikia na utajibu sawasawa na mapenzi yako. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Mungu akubariki mtazamaji, Mungu akubariki mpenzi kwa kuandamana pamoja nami. Na kutakia siku njema, uwe na buheri wa afya yenye mafanikio. Ubarikiwe.